Na wananchi wa Ikanga hamjambo. Sasa mimi mtazungumza lugha tofauti na manake anasikia wanasema Kikamba sana. Si ni kweli? Mimi si Mkamba lakini natoka Kitui. Unajua Kitui kuna watu ambao si Wakamba? Ni ugombe tawa Muthengi wa Ndakara. Muthengi wa Ndakara umbete Kitui County. Na wodi irayonka ya rayaro genuko wa Nkwaria. Yarega Kitharaka. Unasikia hiyo lugha? Nasikia watu wameotea sasa. Aya, sasa wodi yangu inaitwa Tharaka, iko Mwingi North Constituency. Tharaka ili iko ndani ya Kitui County na tulianza kuwa administered pande hii mnamo mwaka 1985. Na kutoka wakati huo, sasa sisi tumekuwa wenyeji wa Kitui. Ama namna gani? Na mimi nimetoka constituency moja na deputy governor wetu, Kanaani. Sasa tumekuja huku kumuleta ndio tuone kama hata nyinyi mnapenda kijana yetu. Mnampenda? Pigieni Kanaani makofi basi. So mimi ndo najulikana kama Muthengi Ndakara. Sawa sawa? Yeah. Now, nataka kwa mara ya kwanza watu wa Ikanga. Yaani mulichagua kijana barubaru. Nyinyi ni wangwana sana, si kweli? Huyu kijana aleta tafurani kule mbungeni bana. Kijana huyu anawakilisha miswada yenu vizuri, mpigieni makofi bana Sunko. Sasa huyu ni kijana mdogo, si kweli? Ni kama yule prematurity, ni kadogo. Ama namna gani? Anahitaji afanywe ile kangaroo mother. Ndio akae hapo. Ama namna gani? Ndio next time aweze kurudi ndio apate nguvu zaidi. Ama namna gani? Akimaliza afanye nini? Apande pale juu. Ama namna gani? Asante sana. Kwa hilo nataka vile vile kuungana na MCS wenzangu kuweza kushukuru silika hili linajulikana kama CMMB. Wapigeni makofi jamaa hao. Sasa manake kwangu Tharaka kuna shida kubwa kama hii yenu Ikanga. Daba na Sonko utanikubalia. Pamoja ni pamoja na deputy governor. Ni hao watu niwapeleka hata kule Tharaka. Ama namna gani? Unataka niwapeleka Tharaka vile vile? Wakatusaidie. Tafurali pia na mimi kule CMMB tuna shida kubwa sana. Si, nataka nikuje kwa ofisi yako vile vile. Niweze kukupeleka kule tuweze kusaidia wananchi pande ile. Jambo la pili. Watu hawa wanajulikana kama kina mama wa nini? CHVs. Hawa kina mama na watu wa CHV wanafanya kazi kubwa sana. Ile afya kimsingi, si kweli? Na ndio maana mlichagua gavana Malombe manake ndiye alikuwa anawatunza wakati ule. Ikaingia serikali ingine chwara chwara hapa katikati. Na mukaipiga nini? Mukaipiga nini? Sasa gavana tayari supplementary budget imekuja na tunaweka permanent and pension. Na naamini gavana atafuatilia. Ama namna gani? Vile vile nimeshukuru sana manake awa madaktari. Sijaiona daktari wazuri sana hata wanacheza sebene na watu. Unajua many times madaktari hospitalini wanakuwa wamevaa sura ya kazi. Ama namna gani? Wako pia kina daktari wa awa daktari wa wamekuwa wanaongoza watoto wa premature. Wako wapi? These are very wonderful daktari. Si ni kweli? Pigieni daktari huyu makofi. She's always happy. Na sasa kwa hilo bwana deputy governor na governor wetu, hali katika hospitali yetu iko vibaya zaidi. Manake kuna ile serikali ilikuwa pale ambayo haiku inazingatia vile afya inafaa kuwa. Si ni kweli? Hospitali zetu wakati huo hazikuwa na dawa, lakini sasa hivi governor amekuja, dawa zimefanya nini? Tunaomba sasa ile overhaul ya kuhakikisha yale maradhi ya uongozi yalikuwa nyakati zile yaweze kuondolewa mara moja. Na pia tuhakikisha hospitali ndogo ndogo dispensaries pia vile vile ziko mashinani. Kama kwangu hakuna hospitali, watu wanakufa kila siku. Sawa sawa? Hilo ni la mwisho. La mwisho sasa nikimaliza watu wangu, nataka niwashukuru sana manake hii sherehe ambayo ni nzuri, tuendelee kutunza watoto wetu. Kama vile chief amesema, si ni kweli? Wazee mkipatia kina mama stress, ama namna gani? Wanaanza kufanya ile premature nini? Basi. Kwa hivyo tunashukuru sana kwa hiyo kazi. Thank you so much na Mungu awabariki kwa sababu wakati.